Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunakwenda kuliona somo zuri, somo refu ambalo kwa kweli kama Mungu atatujalia tulifuatilie vizuri tutabarikiwa sana. Sio kwamba utabarikiwa wewe tu, mimi nitabarikiwa zaidi. Kwa somo hili mimi mwenyewe limenipa fundisho kubwa sana, mafundisho makubwa sana nimepata kwenye somo hili. Kichwa cha somo kinasema machozi ya Yusufu. Sasa angalia katika Mwanzo sura ya 45 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi: akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benjamin, akalia. Benjamin naye akalia shingoni mwake, akawabusu ndugu zake wote, akalia nao. Baada ya hayo nduguze wakazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, somo hili nilipokuwa nalitafakari habari ya machozi ya Yusufu. Wapendo, watu mara nyingi tunatoa machozi tukiibiwa pesa, tunatoa machozi tukiwa kwenye misiba, tunatoa machozi tukidhulumiwa haki zetu, tunatoa machozi tukiwa wagonjwa sisi kwa afya zetu. Lakini wapendwa, tunakuta mtumishi wa Mungu Yusufu anatoa machozi, si mgonjwa, hakuibiwa pesa, hakuna chochote kilichomkabili, lakini kwa ajili ya upendo wa agape, upendo wa Mungu ndio ulisababisha kutoa machozi. Ndugu zangu, taenda haraka kwa sababu somo hili ni refu sana. Yusufu ni kijana ambaye alizaliwa na mtu mmoja akiitwa Yakobo, ambaye ndio Israel. Ndio huyo aliyepambana malaika kabla ya asubuhi, akasema sikuache usiponibariki. Amemzaa kwenye utu uzima, kwenye uzee. Ndugu zangu, huyu kijana Yusufu ni mtoto wa mama mmoja ambaye aliitwa Raheli. Raheli alikuwa ni mke, kwa hali ya kawaida ungemwita ni mke wa pili, ungemwita ni mke wa pili kwa Yakobo. Lakini ukweli ndani ya moyo wa Yakobo, yule ni mke wa kwanza. Kwa sababu Yakobo alipokuwa ameenda kwa mjomba wake, akapewa kazi ya kuchunga wanyama, akachunga miaka ya kutosha, lakini alichunga na kufanya kazi za pale makusudi akiwa ameahidiwa kwamba atapata mke kati ya watoto wa mjomba wake. Mke aliyempenda alikuwa ni Raheli, lakini siku ya kukabidhiwa mke, Waisraeli kawaida yao wanamkabidhi bibi harusi usiku saa sita. Kigonga saa sita, tip tip tip, hivi sasa ni saa sita kamili. Wao wanahesabu ndio asubuhi. Kwa hiyo hawezi wakamtoa binti yao usiku, wala hawezi wakamtoa mchana, wanamtoa asubuhi. Yaani pale mwanzo wa siku mpya ndipo wanapotoa. Kwa hiyo walipomkabidhi, ameenda naye, kesho yake akakuta kumbe sie huilea alikuwa na macho kidogo ya upande. Kamwangalia ghafla kabla ya kuchunguza vitu vingine, akajua huyu hapana sie. Akarudi kwa baba mkwe wake, akamlaumu. Bwana, vipi, mbona mmenipa mwingine? Mzee akamwambia, kwa sheria ya mila zetu hawezi kuolewa mdogo wakati mkubwa yupo. Ndio maana ametangulia. Kwa kuwa unamtaka na huyu, inabidi utumike miaka saba. Wapendwa, ndio maana katika wanatheolojia kuna kitu wamekiita tabu ya Yakobo. Hiyo ni tabu ya Yakobo ya miaka saba. Baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, mateso yatabaki duniani ni ya miaka saba. Na shida iliyompata Yakobo waliita ni tabu. Kwa hiyo ndio tabu ya Yakobo ya miaka saba. Wapendwa, jambo la kufurahi tu ni kwamba alimaliza honeymoon. Alipomaliza honeymoon ya yule mke wa kwanza, wakamkabidhi mke wa pili. Hakutakiwa kuondoka, alitumika miaka mingine saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiliangalia somo hili katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka 20, hebu tuangalie kidogo. Biblia inasema hivi: wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja, hata twende ukamuue na kumtupa katika birika moja wapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona sitakuwaje ndoto zake. Wapendwa, hii kweli inatia maumivu. Hii ni habari ya Yusufu. Yusufu ni mtoto wa kwanza kwa Raheli, na kwa kuwa ni mtoto wa kwanza kwa Raheli, na moyoni mwa Yakobo, huyo basi ndio mwanae wa kwanza, hata kama alizao watoto wengine kwa Lea. Lakini huyu Yusufu alikuwa mpendwa kwa baba yake, kwa sababu alikuwa na tabia ya kuleta taarifa mbaya, taarifa ambazo si nzuri za ndugu zake. Wakifanya jambo baya, yeye anakuja anamwambia baba yake. Wakifanya jambo baya, anakuja. Hawakumpenda kwa sababu hiyo, lakini baba yake alimpenda sana. Hata akamshonea kanzu nyeupe ndefu, kanzu inayofika jicho la mguu, ni kanzu ya kifalme, ni kanzu ya kikuhani, na hiyo walimwonea wivu sana kwamba kwa nini amemshonea kanzu. Ndugu zangu, ikafika wakati ambapo walikuwa machungoni, ndugu zake walimeenda kuchunga wanyama, lakini saa ya chakula ikabidi awapelekee chakula, akatumwa na baba yake. Yusufu,
mimi hapa. Peleka chakula kwa ndugu zako. Alipokwenda kupeleka hicho chakula, wakamuona kwa mbali, wakasema, yule bwana wa ndoto ni huyo anayekuja. Bwana wa ndoto, wapenzi, tuziona hizo ndoto ni zipi. Huyo bwana wa ndoto anakuja. Wakafanya mpango kwamba akifika wamuue, waone ndoto zake zitaisha wapi. Watakapomuua, basi kila kitu kitakuwa kimeisha. Lakini ukiteremka chini kwenye mistari kule ya chini, unapata habari kwamba Rubeni ambaye alikuwa ndio mkubwa anayezaliwa na Lea akasema, jamani, si vema kumwaga damu, msije mkamuua huyo, lakini hebu tumtupe shimoni tu. Lakini aliwaelekeza wamtupe shimoni ili baadaye apate namna ya kuja kumuokoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Rubeni ndiye alipeleka hizo habari. Ndugu zangu, Biblia inathibitisha kabisa kwamba kumbe huyu Yusufu alikuwa na kipaji cha kuota ndoto, na yeye mwenyewe alikuwa mtu anayeweza kuzitafsiri hizo ndoto. Sasa mimi na wewe tutaangalia kwa maje, alifanya makosa kuwasimulia hizo ndoto au walifanya vizuri? Lakini ndoto ya kwanza alipoota, aliona wamekwenda shambani kwenda kukata miganda, yani nyasi. Nafikiri kulikuwa na kazi fulani ambayo wanatakiwa kwenda kuifanya ya ujenzi. Zile nyasi wamefunga mizigo. Ile mizigo, ile kijana akaona mzigo wake unajitoa katikati yao, unajisimamisha hapo. Ulipojisimamisha, na hii mizigo mingine yote ikaja ikaiunamia mzigo wake. Lakini kitu hicho akawasimulia, aliposimulia walikasirika sana. Wakamuuliza, sasa je, ina maana wewe sisi tutakuabudu? Sisi tukuabudu? Lakini nia yake haikuwa hiyo, wapendwa. Yeye alitaka kuwajulisha tu ndoto zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini akaota ndoto nyingine. Ndoto nyingine aliyoota, aliona jua, mwezi na nyota katika njozi. Lile jua akaona limetulia. Lakini mwezi ukaja ukainamia jua. Zile nyota, tena nyota alizoziona 11, akaona zimekuja, zimeinamia. Wapendwa, hiyo ndoto hata baba yake ilimshtua, kwa sababu nyota zilihesabika na jua limehesabika, mwezi umehesabika. Sasa baba yake ndio alimuuliza Yakobo, akasema, ina maana jua ni mimi, mwezi ni mama yako, nyota ni ndugu zako. Ina maana huu, ina maana kwamba sisi tutakuabudu? Kwa hivyo vyote vimekwenda kukuinamia. Maanake aliwaambia kwamba hizo vyote hivi vimekwenda kumuinamia. Lakini Biblia inasema kwamba Yakobo akalihifadhi hilo wazo, akalitunza hilo wazo, wala hakulisahau. Imepita miaka, ndipo pale amefika mahali anawapelekea chakula, wakasema, bwana wa ndoto, tumkamate tumuue. Lakini Rubeni akasema, msimuue, basi ni afadhali mtupe shimoni. Nao wakaona wasimtupe shimoni akiwa na ile kanzu, wakamvua ile kanzu. Na wakasema, hii kanzu tufanyeje? Wakasema, kanzu hii tutachinja mnyama, tutamweka damu. Hii kanzu tutamrudishia baba yake, kwamba ameliwa na mnyama, lakini sisi tumweke na ile shimo. Lakini walipita wafanyabiashara wa Ishmael. Sikia, wa Ishmael maana ni wa Arabu walipita. Walipopita wale wafanyabiashara wakamuuza. Walimuuza, akanunuliwa, akaenda kama mtumwa. Amechukuliwa, ameenda huko. Lakini mpango wa Mungu nao ni wa ajabu. Kule akanunuliwa tena na kiongozi wa jeshi aliyeitwa Potifa. Na Potifa alikuwa tajiri, alikuwa na mke wake, wafalme wachagua wake wazuri. Wote alikuwa mama mzuri. Walimchagua Yusufu, akaenda kwa Potifa. Amefika kwa Potifa, akaonekana ni kijana mwenye hekima, kijana mwenye busara, kijana mtulivu, kijana ambaye ana mpaka Potifa mwenyewe akaamua kumpa madaraka yote ya nyumba, kila kitu. Akamwambia mke wake, mambo yote ndani muulizeni huyu kijana, atayafanya. Mbaya zaidi, yule kijana akafika mahali mama yule akataka kumtenza uzinzi, akataka kumbaka. Alivyoongea naye alikataa, mimi siwezi, njoo huku, mimi siwezi. Anamuitia chumbani, mimi siwezi kuingia. Akamsogeza. Alivyomvuta ili aingie ndani, basi akashika vazi lile, kama ni shati au kama ni kanzu, basi nguo yake ikachanika hivi. Akaona iache nguo, lakini akawa amesalimika. Yule mama akaona njia peke yake ni kumlalamikia mume wake kwamba huyu kijana alitaka kunibaka, na ushahidi nguo yake ni hii hapa. Pendo, nafupisha habari hii. Kilichofanyika, alivyorudi, bosi yule kiongozi alifika mahali, ikafika wakati ambapo anakwenda kushtakiwa na kufungwa jela. Pendo, kijana alifungwa jela kwa kuzingiziwa ubakaji. Ndugu zangu, kichwa cha somo kimesema machozi ya Yusufu. Lakini watu wengi hulia wanapofiwa, hulia wanapoibiwa, hulia wanapopoteza vitu vyao vya muhimu. Lakini haya machozi ya Yusufu tutayaona leo hii.
tuone. Ndugu zangu, haya machozi ya Yusufu alilia ni kwa ajili ya upendo. Kumbuka hao watu wamemkamata, wamemtupa ndani ya shimo. Hakulia, wamemuuza. Hakulia, alipotaka kubakwa, hakulia. Lakini amekuwa gerezani, amefungwa gerezani, hakulia. Ndugu zangu, alipokuwa gerezani ni sawa habari hii. Kulikuwa na wakamikati na wanyeshaji wa mifugo ambao walikuwa gerezani. Wale walikuwa ni wanyeshaji wa mfalme na wakamikati wa mfalme. Huyu kijana akiwa gerezani, watu wakiota ndoto, alikuwa anatafsiria ndoto. Sasa wakamikati pamoja na wanyeshaji wa mfalme akawa ni rafiki zake. Akafika mahali akamwambia, jamani, pamoja na kwamba ninyi tuko pamoja jela, lakini siku mtakapopata ruhusa ya kuondoka huko, mkifika kwa mfalme huko, na mimi nikumbuke jamani. Lakini kafika mahali ambapo mmoja wapo akatoka jela, karudi, kwa sababu ambazo sina haja ya kusimulia kwa sababu muda wenyewe hautoshi. Akarudi, lakini aliporudi hakumkumbuka wapendo, pamoja na kusahauliwa, lakini hakulia. Ndugu zangu, kwa kweli kitu cha ajabu kilichofanyika ni kwamba huyu mtu kilichomliza ni upendo. Tuende kuangalia habari ya jinsi alivyolia. Tuangalie jinsi kilichomsababisha kulia. Alilia kwanza kilio cha upendo, tena upendo wa kimungu. Alilia kilio cha msamaha wa bure. Alilia kilio cha furaha ya kuona tena ndugu zake, ya kupata taarifa kuwa baba yao bado yu mzima. Ndugu zangu, kama nilivyosema, habari naifupisha hivi. Huyu ndugu yetu Yusufu akiwa gerezani, ilitokea mfalme akaota ndoto. Ndoto aliota mfalme, aliona usiku akiwa amelala, ng'ombe wanene saba wanatoka ardhini. Wale ng'ombe saba wanene wanatoka ardhini, wanakula majani. Baada ya muda waliinuka ng'ombe saba wadhaifu waliokonda. Kila ng'ombe mmoja akameza ng'ombe mmoja mnene, lakini wale ng'ombe waliokonda hawakunenepa. Hii ndoto ilimsumbua sana mfalme, ilimhangaisha sana mfalme. Mfalme akaita watu wanaoweza kuja kutafsiri. Haikuwezekana, wakatafuta watu wakuja kutafsiri, ikashindikana. Basi yule mdugo aliyokuwa gerezani, mnyeshaji yule ambaye amefunguliwa, yuko kwa mfalme, akasema, mfalme bwana wangu, kuna kijana mmoja tulikuwa naye gerezani, yule ana uwezo wa kutafsiri, yule ana roho za miungu zinakaa juu yake, anaenda kumuita. Alipomuita kaja pale, tafsiri ya ndoto hiyo. Kwanza aliyosema, jamani, acheni muombe Mungu, naomba muda ni muombe Mungu. Alipopewa muda akafanya maombi na kweli akapata tafsiri. Tafsiri ni kwamba itainuka, yani wale ng'ombe saba wanene ni miaka ya chakula kingi, lakini baada ya miaka saba ile ya chakula itatokea miaka saba ya njaa. Itakapotokea miaka hiyo ya njaa, kutakuwa na shida ya ajabu sana. Alipomsimulia mfalme akalipokea hilo. Nakumbuka maneno aliyosema, akasema, jamani, tumpate wapi mtu wa namna hii, mwenye uwezo, mwenye roho wa Mungu, anayeweza wapendo. Kumbe mtu anayeongozwa na roho wa Mungu, wewe na mimi ambao unaongozwa na roho wa Mungu, wewe sio mtu wa kawaida, sio mtu unayepatikana kwa urahisi. Hebu lazima ujithamini. Wewe uliye na roho mtakatifu sio mtu wa kawaida. Tunaweza kumpata wapi mtu wa namna hii? Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendo, Yusufu kuanzia pale Biblia inasema, hatuna haja ya kusoma maandiko ni mengi. Akatoa amri, hebu leteni vazi nzuri la zambarau. Wapendo, vazi la zambarau wanavaa wafalme, kuonyesha ni watu wa hukumu. Wanavaa vazi la zambarau, ndio maana hata majaji siku ya sentence wanavaa vazi la zambarau. Lakini akamwambia, leteni na pete. Ile pete ilikuwa ni pete kwa ajili ya seal, ya kutia muhuri wa document mbalimbali. Hebu leteni hiyo pete, akavikwa ile pete. Leteni na mkufu wa dhahabu, wakamvika. Wapendwa, kuanzia siku ile akaambiwa, wewe utakuwa, yani, katika nchi hii hata kuwepo mkubwa juu yako isipokuwa mimi. Wapendwa, nafupisha habari hii. Kuanzia siku ile akawa ni mtu mkubwa.